Na hujambo mpenzi mtazamaji, matumaini yangu ni kwamba ubuheri wa afya popote ulipo na karibu kwenye kipindi mara ingine ya pili, kipindi ambacho ni vijana na riziki. Bila shaka ni vijana wengi ambao wamesoma kule nje lakini kazi hawana, na tumeweza kutambua vijana sio mmoja, si wawili, ile ni wengi tu ambao wamesoma kweli kweli na wakaweza kujiandika ama kujiajiri na kupata kuona kwamba hata wanaweza kuajiri vijana wale wengine. Na hii leo niko na kijana mwingine ndani ya vijana na riziki, bila shaka ataweza kunena nasi, tuone naye yeye yuwafanya lipi katika hili taifa letu la Kenya. Karibu sana. Asante. Labda kuanza tu kwa majina, wewe unafahamika kama nani, unatoka maeneo yapi hii nchi yetu ya Kenya? Okay, kwa majina nafahamika kama Mlama Evans. Mimi ni mkaji wa Kakamega County. Na nyumbani kwetu kwenyewe ni Kisoro sub county. Yeah. Karibu Omlama Evans. Asante. Hapa ni Tandao TV, huko umefika. Asante. Hii leo uko ndani. Asante. Karibu tena. Nashukuru. Umesema kwamba wewe unafanya na hii kampuni ya Africa Wear. Yeah. Bila shaka ni kampuni ambayo inahusisha nini, ilianza lini? Okay, Africa Wear ni kampuni na dina vitu za vijana kwa wingi. Na ilianza mwaka 2012. Hiyo ni miaka 7. Hapo ndo tulianza. But tulianza na kuuza vitenge kwa mashule. I used to walk. Nilikuwa natembea kwa mashule na uza vitenge. After kuuza vitenge kwa walimu na ama na teaching staffs. So kuna siku nienda kwa shule moja nikapata kuna challenge ya hizi vitu za music ama talent. Napata walimu wa watoto wana complain at mwalimu fulani alifeva mtoto fulani because of maybe ana perform vizuri kwa class. Nikaonea, I can come up with an idea whereby naweza kuleta hawa watoto, mimi nikuje niwafanye hiyo event. Ndio kwa maana sisi hatuwajui na hawa hatujui. So nikaanza kufanya hii talent show kwa mashule. Nikizunguka kwa mashule naomba ruhusa, nikikubaliwa naenda na timu yangu. Because niko na timu ya watu 15. Hawa watu 15 naweza kwenda na leo mezi watu 7, next time naenda na watu wengine 7. Yeah. Hii ni talanta yako ama acha tuseme ni somo lipi ambalo taaluma ipi ambayo wewe umesomea? Mimi nimesomea social work. Yeah. Inaendana sawa na haya masuala ambayo tunaongelea? Sana sana mimi naona inaendana na kwa maana na dina society. So naona inaendana na yako. Bila shaka ni vyema sana kuona kwamba unawachangamusha vijana wetu, kuona kwamba wanatambua talanta vilivyo. Ulianza hivi biashara lini? Kuuza, umesema kwamba kuuza vitenge, sijui kwenda shule moja moja. Okay, kwanza kuuza vitenge nilianza 2012 mpaka 2015. So 2015 ndo niliamua kuregister kampuni yangu ya Africa Wear. Nairobi nikairegister. Ndio sasa nikitembea kwa mashule niko nacho kibali cha kuzunguka kwa hiyo mashule nikifanya venye nafanya. So kutoka 2015 nimekuwa nikizunguka kwa mashule kaunti yote bora nikubalike. So nimekuwa Kilifi County, Mombasa County, Taita Taveta County, nimekuwa Nairobi County, Kiambu County, ni mingi. Almost 25 counties nimetembea. Sasa tuseme wewe ni mshikaji wa hili taifa letu la Kenya. Naweza kusema hivyo kwa sababu nimejaribu kuzunguka. Yeah. Pongezi. Asante. Udhamini wako kuanzisha hii kampuni ya Africa Wear ulitoa kwa nani? Okay, udhamini sijatoa kwa mtu yote, kwa sababu nakumbuka vizuri nikianza the first event nilifanya ilikuwa Bura Girls. Taita Taveta County. By that time I only had 2000 Kenyan shillings kwa mfuko. Wow. So kutoka hapo nikaona hapana, because kama the first event nimefanya never had any cash. So ikantia motisha ya kuendeleza kwa maana lengo langu aswa haikuwa si kuweka pesa mbele but niliweka ile maslahi ya future, kwa sababu niona nikianza leo maybe in 10 years time ama 5 years time nitakuwa somewhere. So nilitia manani kwa kazi yangu zinaifanya out of passion, si nalazimishwa. Hata kuamka kwangu mimi naamka tu asubuhi mwenyewe najipanga. So si ile kitu ya kulazimishwa. Uwekezaji wako unasema kwamba 2000. 2000. Kwa hiyo 2000 ilikuwa tu fair. Haikuwa ati ni ilikuwa fair. So nilifanya nilitoa Nairobi mpaka na Voi, katoka Voi nilikuwa nimeenda kumwona mtu rafiki yangu. So katika ile hali ya kumngoja nika get interest ya kuingia kwa shule moja hapo karibu. Girls. Kaingia hapo nikazunguka kwa shule zingine nikajipata nimefika Mwatate. Nikapita mpaka Bura. So kufika huko ndo nikapata hiyo chance. Kwa sababu after kumuuzia huyo principal idea yangu,
naye akanielezea, akanipa direction. Na akanielezea ukitaka ufaulu enda rudi Nairobi kwa ofisi ya Ministry of Education, Jogoo House B. Wakupe kibali then urudi. Hivyo hivyo bila ninielezea hivyo hivyo na nikapanda gari saa 5 nikaenda Nairobi. Nikapata nikapea na documents yangu nilikuwa nataka. After hapo nikarudi tena Voi. Sasa hiyo documents ilichukua 2 weeks kumachua. Kozi wanga wanachua wanakupea muda wa wiki mbili ndio akupasa hicho kibali. So nikangoja hiyo muda wa wiki mbili akanipea kibali nikarudi kwa hiyo shule baada. So kurudi hivi akaiona kibali akaniambia basi kuja siku fulani. Na hapo ndio nilianza. Pongezi kweli. Bila shaka mtazamaji, ewe kijana yote yule ambaye unatutazama, ukificha ulemavu wako bila shaka hutaweza kusaidiwa. Manake mwenzetu Evans here anasema kwamba alikuwa tu na 2000 peke yake na hiyo ikaweza kumwezesha na kufika pale hapa. Labda mwisho mwisho wa kipindi utaweza kuona ni nini haswa ambacho amekuwa akifanya katika shule tofauti tofauti. Evans, tukiongelea masuala ya gatuzi, ni kwa njia ipi ama kwa njia zipi zile ambazo zote umesaidiwa na tuseme kaunti ya Kakamega kwa mfano? Okay, kwa issue na ugatuzi najaribu ku approach main hizo offices za ministries za CS. Najaribu ku approach ofisi tatu ndio bado tuko katika ile hali ya bado nangojea report kutoka kwa kozi. Nishapeleka huko application yangu nikawaelezea kinyi nafanya kwa counties. So ndo nangojea report kutoka kwao. Natumai kwamba itakuwa positive. Kulingana vile maneno inaenda itakuwa positive. Tangu uanze miaka 7 iliyopita umesema kwamba ulianza mwaka 2012. Ni changamoto zipi ambazo haswa umekuwa ukipitia kuinua hii kampuni yako ya Africare? Okay, changamoto zimekuwa mingi, lakini ila tu kitu ninaweza kusema kwa watangazaji ama kwa wale wote wanaotutazama, kitu moja, kwa maana kuna changamoto zenye ukienda kwa shule unaweza kutumia either fare 1500 kwa siku, na kwa hiyo shule upate ya ujapa hiyo chance. So ukirudi unapata wewe mwenyewe hata pesa zenye ulikuwa nayo ya siku ushatumia yote au na kitu. So inakupea tena hardship in terms of, sasa you don't know how tomorrow it will be. But now through passion yenye niko nayo, so imenisaidia tu kuendeleza hiyo ni yangu. Then changamoto nyingine ni issue na transport. Transport imekuwa changamoto kubwa sana cause ni ile uanga tunahaisha hapa na pale, lakini sasa ni ile tunajitahidi tu kila siku kuona vile tunaweza kumalizana na hiyo changamoto ya transportation. Tuseme kwa mfano ndani ya miaka 7 tuseme kwamba umekuwa ukitembea kwa shule ya upili 1-2, tuseme shule ya upili inakuwa na miaka 4. Ni vijana wangapi ambao umefanikisha kwa mfano saizi kule nje wanatamba kwenye hii talanta? Okay, ni vijana sofa wenye naweza kusema tushasaidia na tunaona tumewasaidia. Tumewapa platform yenye imeweza kuwakuza. Ni vijana wengi. Wengi sana. Kwa maana kuna wale wasanii wetu tumepeleka Nairobi, tumefanyiwa recording ya nyimbo zao. Kuna wale wa au MCs tumewapa platform, ni wengi. Ni wengi nikaanza pale saizi. Pongezi kweli. Pongezi kabisa. Na tukielekea kumalizia malizia, ushauri wako kwa vijana ni upi? Okay, ushauri wangu kwa vijana naweza kuelezea kwamba ukiwa na kipaji chenye Mungu alikupea, usikikalie, kwa maana you never know tomorrow. Na kama umesoma umepata degree ama umepata diploma, usikae sana ukingojea kazi ya serikali. Kwa maana pia serikali iko na watu wake na ni wengi. So ukipata hiyo degree yako, you can try to use your talent in a better way. You can use kusongesha mbele. Because you never know vile maisha inaweza kuwa. Bila shaka. That's why hata tukienda kwa mashule tunawaambia, ukiwa wewe uko na talanta na wewe ni msomaji mzuri kwa class, try to balance the two. Ndio moja ikidelay nyingine inakusaidia. Zote zikikuja pamoja, shukuru Mungu. Malengo yako ni yapi kufikia kwa sasa ambapo umefikia? Okay, malengo yangu kwa saizi nawania kufanya, Mungu akinijalia, niweze kuleta hizi shule zote pamoja siku moja. Na pia niweze kuinvite other leaders, no, the winners wawe pia wanakuwa appreciated in a better way. Because kwa uwezo wangu sijawa appreciate vizuri vile najiona, lakini najaribu kuona ya kwamba nikileta hizi shule zote pamoja ikuwe kama one major concert, iweze kusaidia
the winners pia wakipata hiyo usaidizi kutoka kwa watu wengine kwa kitu ya muhimu sana. Mwelekezi ananiuliza kwamba hapo nyuma ulisema kwamba kuna vijana ambao umeajiri zaidi ya 15. Hawa vijana wote hao wako chini yako kimalipo, kiwelfare? Hawa vijana wote wako chini yangu. Hawa vijana wote tukienda event, for example tukienda event moja, wanga ina depend na vile hiyo shule imetukubalia ama imetualika nayo. So tukienda kwa shule vile tutakuwa awarded, ndio wanga pia tunaweza kuwalipa vile shule itakuwa imerespond. So kuna wale wanga tunakuwa na DJ, tuko na MC, tuko na DJ, MC, judges, tuko na model coordinator, tuko na cameraman. So tukitoka event, kila mmoja anampea haki yake, ndio akirudi kwa nyumba awe na kitu ya kumsaidia. Bila shaka ni vizuri sana, naomba kwamba Mungu aweze kuzidi kufungulia njia ndio tuone kwamba kampuni yako inaweza kuinuka kuwa kubwa, na bila shaka ushike mizizi katika hili taifa letu, na hiyo ndio tunataka kwa vijana wetu, manake ni wengi ambao wamesoma na hamna ajira. Ajira bila shaka mimi husema kwamba inaanza na wewe mwenyewe. Bila shaka Evans amesema kwamba siku ile ambayo alikujua na yale maono ya kwenda shule moja kule kaunti ya Kilifi na kuulizia iwapo kama ataweza kufanya moja mbili, alikuwa tuna 2000 peke yake. Tukimalizia Evans, kuna hili swala la vijana akiwa na shilingi 500 anasema kwamba oh my god, I wish ningekuwa na 10k nianzishe kitu fulani, lakini akipata hiyo 10k anasema oh my god, ningekuwa na 20 ningefanya kitu fulani. Okay, mimi naweza kuelezea kwamba usitarajie kitu kubwa kwa maisha yako. Jaribu yenye ile ndogo ulio nayo, jaribu kuitumia kwa njia mzuri iweze kukusaidia ndio uweze kupata ile kubwa yenye unataka. Kwa maana ukisema unatarajia kitu kubwa kwa maisha yako na mwenyewe hauna plani vile utaipata, hapo unaenda kuwa mwizi na kuwa mkora katika jamii. Na haifai. Inafaa kidogo ulicho nacho ukipange vizuri, tumisho uweze kupata ile yenye unataka kubwa. Pongezi sana Evans. Asante. Na nashukuru kwa kufika kwako. Na mtazamaji, ni mwisho wa kipindi hiki cha vijana na riziki, na hii leo tumebahatika kupata tuseme CEO wa Africaware ambaye ni kijana machachari kweli kweli, na anaendeleza kukuza na kuona kwamba anainua kampuni yake ya Africaware, na tunamwombea Mwenyezi Mungu kwamba kuona kwamba anainuka na kuajiri vijana wale wengine. Ni kitu tu ambacho aliweza kuanzisha na 2000, na ni changamoto kwako penzi mtazamaji, kijana yote ambaye unanitazama, uweza pia ukiwa na shilingi 200, jua itaweza kukusaidia nini, jua utaweza kuwekeza wapi, jua itaweza ukifanya hili na hili matokeo ni yapi. Nashukuru sana. Labda neno la mwisho tukimalizia. Okay, neno la mwisho ningependa kuwahimiza vijana wenzangu ama wale walio katika wenye wako na talanta. Chochote ufanyacho kwa hii dunia, jaribu kumwaminia Mungu, kwa maana Mungu ndiye mpeanaji wa kila kitu. So ukiwa na talanta yako itumie vizuri iweze kusaidia katika maisha usoni. Yeah. Labda kuna shule moja inataka kukupata ufanye mambo haya masuala kwa shule yake, wakupata wapi? Okay, shule ikitaka kutualika kwa event, tuwafanye event kwa shule. Wanga tunakuwa na email yetu. Natumai wanaweza kuisoma hapa chini ya runinga yao. Then pia kuna namba wanga itapita hapa chini. Wataichukua, watupigie simu, then tukisha kubaliana na kila kitu tutakuja kuwafanyia event. Shukrani sana mtazamaji, natumai kwamba majali yake Mola yatuweka pamoja tena wiki ambalo linakuja. Mie nimekuwa mwenyeji wa Njisostin, na mgeni wangu hii leo amekuwa Evans. Jina la pili kumbe lilikuwa nani? Evans Omlama. Nashukuru sana kwa kufika kwako. Asante. Pongezi, naomba kwamba Mungu aendelee kuzidi kubariki na kuinua. Amin. Asante. Nashukuru. Nataka nijenge boma na we. That is our attack number 5. Check, yeah. Check, check, check. Let's go. Wow. Atari sana. Toto mrefu kama pepela buwana. Toto mrefu. Check. Check. Hello, mina enda. Kusaka hizi hela.
bow, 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 bow. Check. Yeah. Check. That is our tag number six. Check. Next on stage, hey. Tag number seven. Tag number seven. Tag number seven. Cheers on a playlist, yeah, come, Mr. DJ. Tag number seven. Check. Bo. Bo. Hii yote ni under Africa Design. Inaweza sana. Yeah, yeah. Sana. Check on Insta, on YouTube. Mafans of Vivian Okopi. Kila mbali. Hey, 20. Baby, chum, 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 tonight. Hey, kila mtu. Chum, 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 tonight. Hey, hey. Woo! Ati. Hey, hey! I'm gonna hold you down, baby, tonight. Hey, napenda vile judges wangu. Check, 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 check. Wow. Sasa. Sasa hapo nasikia. Boy Child anakula noma. Hapo ninasikia Boy Child tunakula noma. Hapo ninasikia Boy Child anakula noma. Hey, boy. Hey. MC Pepela angalie kando. Amebarikiwa kila mahali. Pepela angalie kando. Hey. Hapo ndio unasikianga Boy Child anakula noma. Wa. Wa. Hatari. Hii ni moto bwa. Wacha na nisiendelee kuongea. Hey. Moto sana bwa. Huyo ni mwalimu wa English. Akiingia kwa klasi ya Boy Child ya English, Boy Child anaelewa hiyo siku kule soni yote. Anapata 100%.